Kubali, wewe ni wewe na yeye ni yeye. Ni ngumu kuwa yeye, maana yeye ni yeye na wewe ni wewe. Ukimwiga yeye, utashindwa, kwani umezoea kuwa wewe na si yeye. Yeye ana udhaifu wake ambayo wewe hufahamu. Na labda yeye anaona wewe ni bora kumliko yeye. Hivyo zidi kuwa wewe na si yeye. Kujaribu kuwa yeye ni sawa na kujidunisha wewe kwa kudhania yeye anafaa zaidi kuliko wewe. Wewe utapotea kwa kutaka kuwa yeye. Wewe zidi kujiboresha zaidi ya yeye. Wewe na yeye mna njia tofauti za ufanisi. Ikiwa yeye atafanikiwa kwanza, haimaanishi wewe umepotea. Njia yako wewe huenda ikawa tofauti na yeye. Ila mwisho wa siku, wewe na yeye mtafanikiwa kwa majira tofauti.